saya 2 bulan. Yani jinsi ba kuntesi. Ah mangami na natamani tena sana. Kama si kiomba kuna ndele yumwenga huyo. Wale kantoa zongo dia kubadili kesula. Pia mimi. Makadio vinogoni na mimi. Mie sulangu nani mpiki? Yege zipiri za kuzuzi ya. Nale nzeni tugo dia di zongo. Nima kwa heruwa ni mkono kwa kadia. Nani mboye ni ya. Ido ni mbunga mkono. Mie nani mkono mbogo chwe chwe. Mie gumbo mie gumbo neka. Nani mkono mbogo chwe. Hajikamwe kayomo nagambi kwa mnyangu we mpitu. Mio maini. Ni hakuwa na wimpi. Mie nagamba labda kukupamba ni pitari ukule ni kukulipukiru ambo mumo sondoma na wimpi. Zuzi ya lomi, nyo ni hile. Zuzi niye, silo tambu sige ala kuma kabuli kwa nina nasa. Chaji abu, ili dikabuli tira, ni manya? Mie nakubali chino, chino chukukende kwa sababu. Aho shure aho. Kuna wanafunzi watu wajenda na hirizi mwe mifuko. Bino mwalimu akafundi? Ayu. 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 Aminipo kugambira mifuko. Kanya kwa kunjela luzigi. Aho. Aho kunjela luzigi. Kukuni amini? Aho kunjela kukundani. Kukuni amini mi? Awelewe. Aye. Si huku amini? Aye kwa amini. Mwenye chumu tange kaka. Kamfundo. Kamfundo. Naam. Jamaa kwa mimi kino hulonga mbaya. Ah wewe malaika nitenda jini wewe ya dilo hasula. Ah kine digina mgozi ana mgozi yani kutisumbua sio. Mimi sitenda na mafuza na mneno mwe umwini wangu mimi utenda una matobotobo. Kwa sababu ya kweye, weleka. Mama yangu, wele hii. Weye dilo, weleka. Kaka, kuna mbwa ni mbwana sweji kwelewa, gidi. Nagula mabenta sonyo, netu walungwa nkuta ni watu wahari, shema vya memavi sato kunyumba. Uweye, uweye. Ah, mama yangu wanya. Tulia ni kimia, ni mtulie. Mtulie, mtulie. Dika ule niye. Haa? Ila si msule ulo gani msule ulo? Ele kadiyelo. Wana? Eee? Haa? Wee watika. Wakina manyasu hakin hakiri kumbe kila siku. Chate na mafuza wene tumie wasu. Wasu ilana enyemi na manyamie mwenye. Banywe mnambani weke lani bemita kutuma. Banywe mnambani nukwe. Masanya nangu. Nukwe hiyo mie mbele kumama. Banywe mnambani kama kangaze wa rugi.